Mimi naitwa Mpangala Jayara, nipo na mbunge wa Tarime mjini. So far, Tarime umeiachaje? Tarime to Dar es Salaam. Tarime umeiachaje? Tarime hatujambo, ukizingatia nilikuwa na ziara takriban siku 12 baada ya bunge lililoisha. Kwa Tarime tuko vizuri. Tunajua changamoto ni zipi, fursa ni zipi, ni yapi tukatekeleze kwa kipindi cha miezi mitatu tukiwa pale bungeni kwa ajili ya bunge la budget. Kwa wajambo kabisa, ukiacha kwamba tumezidi mwaka huu tumepata neema ya mvua kuliko miaka mingine yote. Na neema ya mvua ikizidi sana inapelekea mafuriko na changamoto zingine, kitu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Okay, so far kutoka Tarime mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kusapoti basketball ni kitu kikubwa. Wewe ni moja kati ya wadau ambao wanasapoti basketball 100%. Umeonaje mchezo wa leo ikiwa kama finali na wewe ukiwa kama mdau na hii tournament kwa ujumla? Niseme tu hii tournament ya Ramadhani Star League tumeona leo tulikuwa kwenye series 2. Kwa kweli kwanza nawapongeza sana. Mwaka jana nilikuwepo hapa na tuliona timu ambazo kwa zimeingia finali kwa mwaka jana. Ilikuwa Sud Black lakini ilikuwa na timu Miasi Nyamoko, lakini mwaka huu tunaona kama competition imekuwa kubwa sana. Timu za mwaka jana kwa mfano wanawake zilikuwa 2, this time zilikuwa 4, wameimprove. Wanaume zilikuwa 6, this time zilikuwa 8, wameimprove. Lakini pia na zawadi wameongeza. Kwa hiyo vinazidi kuvutia na unaona hata usajili wa hizi timu zinakuwa ni sajili ambazo zina cream, yani timu zote ni competitive na timu zote zikiwa zina shindani mzuri, hata watazamaji wanakuwa wanaburudika kufuatilia na unaweza kutoa wigo mpana wa kuona vipaji halisia. Na sisi ambao tumewekeza kwenye vilabu, kwa sababu mimi mwekezaji ni rais wa klabu ya Fox Rivers, klabu ambao nimekuwa na nyewe ni champion back to back na tumekuwa tukiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya Afrika maana WBL ya wanawake. Kwa hiyo ninapokuja hapa achilia mbali kwamba napenda michezo, napenda basket, lakini napata fursa ya kuona vijana wa kike ambao naweza nikaona ni yupi nimuongeze kwenye timu yangu ya Fox Rivers, lakini pia kama mwakilishi wa wananchi wote bila kujua kama natoka Mara, ni kipi tunaweza kufanya kuweza kuishauri serikali na wadau wengine katika kuboresha sekta ya michezo. Na kama unavyojua serikali ya awamu ya 6 wamewekeza sana kwenye michezo. Na kwa asilimia kubwa tumewekeza sana kwenye michezo ya football, lakini pia tumeona of late, nimeona juzi Makonda kwa na watu wa BMT anafuatilia katika kila mchezo mpaka baseball na wengine wote. Kwa hii motion Waziri Makonda ameanza vizuri. Ina maana tunaenda kusisimua hata ile michezo mingine ambayo iko imelala, ikiwepo basketball. Huko nyuma basketball kufanya hii tournament watu hawaji wengi. Leo tournament ya Ramadhani Cup umeona wananchi wa Dar es Salaam walivyokuja wengi, mwitikio ni mkubwa sana. Kwanza nawapongeza sana. Sasa tunataka tuone hii ikitokea kote, na ili iweze kutokea kote lazima tuwekeze kwenye miundombinu ya viwanja vya mipira. Na nilikuwa na teta hapo na viongozi wanaonyesha kabisa wana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba wanawekeza kwenye viwanja vya mpira kwenye kila mikoa. Hii ikija naona kabisa baada ya football itafuata basketball, na ikiwa hivyo italeta na michezo mingine na mingine. Kwa hiyo huwa napenda kuhudhuria hapa mosi kuendelea kuwasupport basketball pote wanawake na wanaume, lakini pili kuweza kujifunza na kuweza kuanzisha kitu kingine na sisi kama hiki au tukaboresha zaidi kwa upande wetu wa mkoa wa Mara. Kama unavyojua huko nyuma Mara ilikuwa iko juu sana kwa upande wa basketball. Kwa ndo maana nakuja. Lakini tatu, kuweza kuangalia pale ambapo tunaweza kama nilivyosema tukaishauri serikali sio tu kwa mchezo wa basketball kwa ngazi hii ya wakubwa, kwenye viwanja kule kwenye grassroots, kama unaweza kuwa na clinic au katika mashule yetu katika kila halmashauri tuko na uwanja tu mzuri ambao sasa watoto wale wakati wanafanya UMITASHUMTA, UMISETA wao na viwanja vizuri, tukianza kuwaibua from the grassroots tutakuwa na wachezaji wazuri sana huku juu ambao wanashiriki kwenye hizi ligi. Kwa hayo yote tunakuja ili tuweze kushauri vyema, lakini tuweze kuangalia na hata kuwaomba wadau kutoka private sector, maana kila kitu hawezi kutegemea serikali. Serikali imeshaonesha nia, imekuja na dira yao nzuri kabisa kuhakikisha kwamba inakuza mchezo na kuwa pia ni moja ya kukuza utalii wa kimichezo Tanzania. Ukikuza sekta ya michezo vizuri, tukawa na viwanja ambavyo hataitami vinatani kwa kama concert, inaweza ikawa ina multiplier effect. Tukaweza tukakuza na utalii mwingine, lakini pia tukaongeza kipato kwenye taifa letu. Kwa hiyo natoa big up sana kwanza kwa serikali ya Mama Samia. Kwa kweli mimi nimekuwa mbunge, hii ni term ya 4. Unakuta kuna marais wana political will ya michezo, lakini mama yetu Samia ameionyesha kwa vitendo, na ndio maana tukiendelea kuwekeza hivi tutaendelea kupata michezo mbalimbali inakuja kuwa hosted katika taifa letu. Sasa kuna mmoja kati hapo kuna mmoja kati ya mdau alinong'oneza akaniambia, nimemwona dada Esther pale, hebu mwambie na sisi huku tunahitaji bao la mama. Hata last time walisema tutahakikisha tunaisemea, na sisi kwenye basketball
katika hii tunapokuwa tunafanya mashindano ya vilabu tu tunapata bao la mama, lakini hata tukienda nje kuwakilisha tu tunapata bao la mama. Na lakini tumeanza vizuri. Juzi nimeona wakati waziri akiongea na BMT alitoa instruction, akaonyesha yule mtu wa BMT dada Neema Msita aweze kuambatana na Dasite anapoenda South Africa na mwakilishi wa wizara. Sisi hii mimi nikienda mwakani nikienda mwakuni mara 3 tutakuwa naenda kushiriki. Hatupati uwakilishi wa wizara, hatupati mtu kutoka kwenye BMT. Kwa it's a good start. It's a good start. Kwa hao watu wakienda tutachomekea hapa kwamba kila tunapokuwa tumeshinda game tunaita bao la mama. Si tunaita bao la mama. Yaani any score watuwekea hata point kwamba mkishinda mechi dhidi ya timu fulani kwenye competition za nje ya Tanzania za international game, basi kila unaposhinda upewe milioni 5 au milioni 10 itatumotivate sana. Kwa sababu the point with the basketball always kulinganisha na mpira. Ukisema bao la tutawafilisi. Sisi tuna point nyingi sana. Kwa hiyo tutaiweka vizuri kwamba kila tunaposhinda game, kila tunaposhinda, kama tuna mechi kwa mfano Dasite against Thunder ya Nairobi, Dasite ikishinda basi ipewe milioni 10. Itamotivate sana. Sawa. So far Forest Mara imejiandaa vipi kuelekea katika tournament hiyo ya Basketball Africa? Fox Divas tunajiandaa vizuri sana. Tunajiandaa vizuri. Iko makao makuu yake iko Tarime ambao ni kutoka mkoa wa Mara. Tunajiandaa vizuri. Mwaka jana uliona kwa NBA tunasajili mpaka kutoka Marekani na ndani ya Afrika. Kwa tutaendelea vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa competitive, na system tunavyoenda Nairobi tunahakikisha tutaenda qualify kama walivyofanya Dasite watu wetu wa upande wa kiume. Asante sana kwa time. Asante na kushukuru sana TBC.